Naam, swali jingine linasema, assalamu alaikum. Naomba nikuulize, jana alikuja mume ambaye sasa hivi mtalaka. Alivyokuwa anaambiwa makosa yake na mama yangu alokuwa ananifanyia, akawa anamjibu vibaya, akanyanyuka na kusema namuacha mwanao, akatamka talaka, na hii ndiyo ya mwisho ya tatu. Kaniacha na mimi mjamzito wa mwezi mmoja na nina mtoto wa mwaka, na hatuhudumii chochote, hatuhudumii chochote siye. Na juzi alivyokuja alisema itoe hiyo mimba, sina haja nayo mimi. Je, nini hukumu yake ya talaka na kutamka kukataa kwamba mimba mbegu zake kuikataa mimba mbegu zake mwenyewe? Jawabu ni kwamba, kwanza kuhusu talaka tabani, imeshapita, ni talaka ya tatu kama ulivyosema, hiyo ni talaka ya tatu. Mwanamke ambaye kwamba ana mimba akiachwa anaachika, tofauti na baadhi yetu tunavyouliza uliza, na ni talaka sahihi, haina mushkila. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an akasema wa ulatul ahmal ajaluhunna an yadhana hamlahunna, na wale ambao kwamba na mimba basi eda yao inamalizika kwa kuzaa, wanapojifungua ndio mwisho wake. Hata akijifungua baada ya dakika moja, mmoja sasa hivi ana mimba, dakika moja akajifungua, eda imekwisha. Baada ya miezi minne mitano, eda imekwisha. Mfahamiane eh? Kwa hivyo ni talaka sahihi. Masala kwamba hii mimba itoe, hilo halijamhusu yeye kabisa, wala hana haki nalo. Mungu mwenyewe ndo akamumba huyo umo, na ni mtoto wake huyo, akataka mtoto wake asimtake mtoto wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alwaladu lilfirash, mtoto mwenyewe ni yule ambaye kwamba ana mke, mwenye mke ndo mtoto wake, hata iko si maji yake. Yani ikiwa kuna mtu mwingine ndo ile mimba kaitia yeye, lakini madamu yeye ndio alioa, basi mtoto huyo anakuwa ni wake. Hii ni uamuzi Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshaamua, hakuna cha kuuliza tena. Kwa hivyo hana haki ya kumwambia mtoto mimba, na hata ikombe usitoe, na mtoto anaendelea kuwa ni wake, na talaka imeshapita ya tatu. Wallahu tabaraka wa taala aalam wa hakim.